Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabil Online TV, na leo bimashiatillahi ta'ala tunaendelea na somo letu la balagha na leo tuko katika kuelezea ubora na fadhila za kujifunza elimu ya balagha. Ikumbuke kuwa tuliishia katika maswali ya masomo mawili yaliyotangulia, ambayo lilikuwa somo la kwanza ni utangulizi na kuelezea maana, na somo lilofuata ni makusudio ya elimu hii. Na baada ya hapo somo la tatu ndo likaja kuhusiana na maswali yaliyotangulia. Kwa hiyo leo tutajifunza ubora wa elimu ya balagha, yani fadhila zake, na kitu kingine pia waasisi au waanzilishi wa elimu hii tutawajua leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Anasema ubora na fadhila za kujifunza elimu ya balagha. Elimu ya balagha ni miongoni mwa masomo yenye thamani kubwa katika lugha ya Kiarabu, Qur'an, adabu na fasihi. Fadhila zake ni nyingi, maarufu zaidi ni hizi zifuatazo. Namba moja, tanisamee leo kifua kiko vizuri. Namba moja, balagha kusaidia kuelewa Qur'ani na hadithi kwa kina. Hii fani ukiwa nayo ni moja katika fani itakusaidia sana katika kufahamu lugha ya Qur'ani, kuielewa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Qur'ani tukufu imejaa, ndani ya Qur'ani kuna tashbihi, isti'ala, ufasaha, mpangilio wa maana, vina, muundo wenye hekima, kuna majazi na kadhalika. Nasema bila balagha, maana nyingi za Qur'ani zikieleweka juu juu zinakuwa nzito kufahamika. Balagha hufungua mlango wa maana za undani. Kwa hiyo la kwanza hilo. La pili, huongeza uwezo wa kuzungumza na kuandika kwa ufasaha. Yule anayejifunza elimu hii ya balagha basi anakuwa mtaalamu wa kuzungumza Kiarabu, kuandika kwa ufasaha. Bimaana kikosa elimu hii basi atakuwa sio mzuri katika mambo hayo. Mwanafunzi wa balagha anakuwa na lugha yenye uweledi, maneno mazito yenye mantiki, uandishi maridadi, hotuba yenye athari. Yule mwenye nini? Mwenye balagha. Inaimarisha uwezo wa mtu kujieleza kwa njia nzuri isiyo ya ukakasi. Hiyo faida ya pili. Faida ya tatu, kusaidia tofauti ya maneno fasaha na yasiyo fasaha. Kusaidia balagha. Balagha inajenga bimana uwezo wa kuhukumu sentence, kuichambua manake, uelewa wa uzito wa maneno, utambuzi wa makosa ya lugha na mitindo batili. Balagha itakufanya uwe mtaalamu wa haya. Hii inasaidia sana katika uandishi wa vitabu, makala, khutba na maandishi ya kitaalamu mengine. Faida ya nne, inafundisha mtu hekima ya kuchagua maneno kulingana na mazingira au nyakati manake. Hii ndiyo nguzo ya balagha, kulinganisha maneno na hali ya msikilizaji. Muqtadal hali. Mfano, namba moja, nukta ya kwanza, maneno kuzungumza na mtoto laini manake. Maneno kwa mfalme yenye adabu. Maneno ya kumkanya mtu yenye uzito. Balagha humfanya mtu awe na hikma ya mawasiliano. Faida ya tano, hutoa uzuri na mvuto katika maneno.
Balagha huleta picha katika fahamu, yaani yule anayesikiliza akaleta picha ya kile anachoeleza, vina maridadi ambavyo vinaleta radha, tamathali za kisanaa, mvuto unaofanya maneno yaingie moyoni na kuathiri. Ndiyo maana inaitwa sanaa ya lugha, balagha hiyo. Faida ya 6 ni msingi wa fasihi ya Kiarabu. Bimaana mashairi ya kale ya waandishi na wanazuoni yana misingi ya maani, bayani, badii katika zile elimu za balagha. Kujua balagha kunaifanya fasihi iwe rahisi kueleweka na kutafsiri. Kujua balagha kunaifanya fasihi iwe rahisi kueleweka na kutafsiri. Faida ya 7, hukuza fikra, mantiki na busara. Balagha upanga akili ya mwanafunzi kwa kumfundisha, nukta ya kwanza, uhusiano wa maneno, uhusiano wa maana, ujengaji wa hoja, mstari wa fikra ulio na mantiki. Hivyo elimu ya balagha inajenga akili na ufahamu. Hizi ndizo chache katika faida na ubora wa kujifundisha elimu ya balagha. Tukienda katika mwanzilishi wa elimu hii, nani aliyetunga au alianzisha elimu hii? Elimu ya balagha haikuanzishwa na mtu mmoja, bali iliundwa taratibu kupitia wanazuoni wa Kiarabu waliokusanya kanuni na misingi yake. Lakini wakubwa walioweka misingi rasmi ya balagha ni hawa wafuatayo. Wa kwanza, Al-Hafidh Abu Uthman Al-Jahiz wa mwaka 255 Hijria. Alikuwa mtaalamu mkubwa wa lugha na fasihi. Vitabu vyake kama Al-Bayani wal Atibyan vilitoa misingi ya bayana na fasaha. Wa pili alikuwa akiitwa Ibn Mu'taz wa mwaka 296 au Hijria. Aliandika kitabu Al-Badi. Alikuwa wa kwanza kuweka mtindo wa badii katika sura za kielimu. Watatu walikuwa Abdul Qahir Al-Jurjani wa mwaka 471 Hijria. Huyu ndiye baba wa balagha ya kisasa hii tunayoitumia manake. Vitabu vyake ni msingi mkuu wa elimu, Asrar al-Balagha, Dalail al-Jaz. Alijenga ilmu al-Mayani, ilmu al-Bayani, ilmu Ijazu al-Qur'ani, ukamilifu wa miujiza ya Qur'ani. Wa 4 ni As-Sakaki. As-Sakaki huyu ni wa mwaka 626 Hijria. Aliandika Miftah al-Ulumi ambacho kilipangilia balagha kwa mfano rasmi. Wa 5 Al-Qazwini wa mwaka 739. Alirahisisha kazi ya Sakaki kwa Talkhis al-Miftah na al-Idah. Hivi ndio vitabu vinavyotumiwa sana kufundisha balagha hadi leo. Kwa hiyo hao waliotajwa katika 5, hawa ndio wale wanachuoni asilia ambao walimakinisha elimu hii na kuijengea misingi yake, na tukafata kustafidi mpaka hivi. Inshallah tutaishi hapo kwa leo. Jambo kubwa na jambo muhimu, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na comment, na mwisho kutuombea dua. Barakallahu fik.